lost my Jack. Dio, oh, Dio. Indugini, Dio, il sciogo. Dio, Dio. Sono maneno yako kusikia. Dio, Dio. Na mimi naji mimi nzuri, eh? Nzuri. Shika kidogo hapa. Dio. Shika yala, shika vizuri hapa. Yala. Sawa, sawa. Ayongee usimu. Mimi bwana, mimi hapa naitwa Lingo. Unatolingo. Ndio, ndio. Nakupenda. Asante. Mtoto mzuri. Ndio, ndio bwana. Sasa mimi hapa nilielekezwa, kuna rafiki yangu anaitwa Mudi. Ananiambia hapa kuna mtaalamu mzuri sana. Ndio. Ndio, mimi ni bwana na matatizo. Na mke wangu ananisumbua sana. Sasa sijajua labda kaniwekea madawa, lakini kila siku ninavyoniona mimi ni kipigo. Chai yangu kipigo, chakula changu cha mchana kipigo, chakula changu cha usiku kipigo, yani maji ya kunywa kipigo, yani kila kitu kwangu mimi kipigo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mganga unisaidie juu ya swala hili ili mke wangu aweze kutulia. Mimi nitakusaidia. Naam. Nitakusaidia tena vizuri, nitakurekebishia mambo yako yataenda sawa. Sasa kitu kimoja. Yani ukiangalia bwana mganga, umeona bwana? Umeona sasa? Sasa sikiza nikwambie. Mimi kabla sija nini, sijaondoka. Uchukue jamaa zangu ngine kuja, nataka unibusu. Ndio ndio. Ah. Walele. Kumbe hadi nyewe mnasikiliza hizo nyimbo. Jamani, kijana huyu. Kijana mzuri. Ndio ndio bwana. Subiri niwaite. Baada hapo ndo kitu tukaongea na kushangia na kiti. Anafika na kitu. Kati mimi na wewe. Nimekupendeje? Unanivutieje? Wewe pamba tu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sema kijana. Naongea na jini, naongea na mganga? Ah, naongea na mganga. Ah, sawa sawa. Ndio bwana. Ila leo ndo mara ya kwanza nimebahatika kumbusu jini. Nilikuwa nasikia maneno hayawezekani, lakini yamewezekana.